Praise God. Hallelujah. Praise God again. Bwana asifiwe. Aliyebarikiwa anafurahi kila wakati. Hallelujah. Amen. Kwa majina ni Feni. Mimi nilikuwa naishi Awendo lakini siku hizi naishi Kitale. Nimetoka Kitale. Kwanza nashukuru pastor, sijui nikuite pastor, daddy, bishop, hiyo yote ni yako. Kwa majina nimewambia ni Feni. Nilikuwa kwa ndoa miaka 10 bila kupata, nimepata mtoto. Nikawa nimetembea kwa waganga, Lejo Maria, kutafuta mtoto, hospitali. Kila hospitali nilienda. Iliyo nzuri, iliyo mbaya nilienda. Even the best, yenye iko hapa Kenya nilienda Aga Khan. Kitu ambacho nilikuwa naambiwa, nilikuwa sawa. Unaambiwa tu uko sawa, tuoni kitu chochote. Sasa nikatembea pesa zangu zikaisha mfukoni. Nikiambia baba wa nyumba nataka kwenda mahali fulani, yeye alikuwa ananipea pesa, ninakimbia. Mtu akiniambia kuna mtu hapa chini anatibu, ninakimbia. Lakini siku yenye pesa zangu ziliisha kwa hakika, kuna dada mmoja aliniambia, "Mbona unatembea unamaliza pesa na unasema umemaliza pesa na kuna mali ambapo unaombea utoi hata shilingi?" Nikamuuliza ni wapi hapo. Kwanza tuliandamana na mama mkwe, mzee wangu na mimi. Pia mama anakaa hapa akatujoin. Tulipokuja kanisani, penye kanisa iko saa hii, tulipanga laini tukafikiwa nyakati zetu tukaingia ndani. Mimi sikuwa najua kuwa watu wakati wanaombewa wanaanguka chini. Kulikuwa na dada wawili kule ndani, nilipoombewa nilijipata chini. Wakati nimepata fahamu ndio nilikuwa nauliza, na kumbe niko chini. Lakini kwa hakika vile aliniombea tu hivi kwa sababu aliniambia kuwa na imani mamu. Ukiwa na imani, uwezi rudi hapa tena. Kwa kweli sikurudi. Vile aliniombea ilikuwa the last. Ni wakati sasa nilienda nikarudi, tukaonana na mzee. Kwa hakika Mungu alitubariki. Lakini sikuwa najua signs za kuwa za mwanamke kuwa mjamzito zinakaaje. Sasa nikapigia dadangu elder mwenye kwa hapa Evelyn nikamuuliza, na zile signs za wamama zinakuaje? Akaniambia ABCD. Na mimi nikasema, siwezi sema haraka kwa sababu sisi wamama huwa nilikuwa narukaruka wakati naona zile periods zangu. Nikanyamaza. Sasa nikaambia mzee wangu, kwa kweli nasikia ni kama malaria, tuende hospitalini. Tulipoenda hospitali nilipimwa vile wamama tu huwa tunapimwa kila kitu. Tukangojea results. Wakati zilikuja tuliambia daktari alitwita. Alafu tukamwambia daktari, usiseme hizo zingine. Kuna ya muhimu hapo tunataka. Daktari akaniangalia akasema, "What?" Akaniambia, "Hongera." Tukatoka nje tukamwambia hizo zingine waachie hapo. Tukatoka nje tukaanza kushangilia. Hata hizo zingine za malaria nini hatukungojea. Nile tu alishangaa nao wanafanya nini. Na mimi nilipokuwa hivyo nikapigia daddy simu nikamwambia, "Daddy, thank you. God has done it." Daddy naye akaniambia, Mungu wetu ni Mungu mkuu." Kwa hivyo mtoto pia niko nani, ile siku jana naye kutoka Kitale. Kitale ni mbali lakini si doli, ni mtoto. Ni kijana ana join baby. Ilikuwa 2015. Na wengine wako wengi wanakuja. Amen. Mungu ainuliwe. Amen.